taarifa inayoendelea kutrend kwenye mtandao wa YouTube na Instagram pia ni taarifa ya video ambazo zimevuja za Majay na Bajay ambao walikuwa ni mashabiki wazuri wa timu ya Yanga. Baada ya kuwa wametoka uwanjani, wameweza kwenda na kuwa wakiwa faraga, na bahati mbaya video zikawa zimevuja, na hizo video zimesambaa sana kwenye mtandao wa Instagram zikionyesha Majay na Bajay wakiwa faraga, na afande Silva ameweza kusema kuwa hilo tukio ni baya na sheria itafuata mkondo wake na watu wataweza kupeleka mbele ya vyombo vyake na kuweza kujibu mashtaka kwa nini wameweza kuvujisha video. Hizo video zinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000, na pia ukihitaji hiyo video unaweza ukanicheki kwenye namba ambayo tutaziweka hapo chini na ninaweza nikakutumia video baada ya kulipia hicho kiasi cha shilingi 5,000. Tunakuomba endelea kufuatilia channel yetu kwa ukaribu zaidi. Asanteni sana.